itakuwa Joshua. Ya kupita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan. Maleuti. Maleuti. Lord, choose you this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. We thank you, Father, for this wonderful evening. We appreciate everything you have done for us. Kila mara hapa Nandi, Mungu upenda sana ukojoa hapa Nandi. Let us also realize we can't compete. We can't have differences in ideas. But let us all be led by the singular thing, love and passion for Kenya. Ni kama watu wawili wamelala kwa kitanda na blanketi ni kidogo. Mwingine akivuruta pande ile, matako ya yule mwingine yabaki. Hadi ajivuni ni kama kunyamba kwa punda. It matters not who wins. It matters the future of our people, the prosperity of our nation, and the togetherness and unity that comes with all of us calling ourselves sons of this great nation of Kenya. Mjaluos will not pay rent. Anajisaidia pale na unataka kupita na kumbia hey, wewe simama kwanza serikali pale inakojoa kila mara hapa Nandi Mungu upenda sana ukojoa hapa Nandi. And we pray that those of us left behind will make a difference, will make a change, will leave Kenya a better place than we found it.